Umewahi kujiuliza kwa nini wakati mwingine tunavutiwa sana na watu ambao sio wazuri kwetu? Mtu anakupa maumivu, hakupi amani, hakuthamini, lakini bado moyo wako unaendelea kumkimbilia. Na kitu cha kushangaza ni hiki: wakati mwingine si kwamba humpendi mtu mzuri, bali ubongo na hisia zako zimezoea aina fulani ya emotion intensity. Leo tunaenda kuelewa kwa nini baadhi ya watu hujikuta wakivutiwa zaidi na watu wanaowapa stress kuliko wale wanaowapa amani. Naamini namba 4 inaweza kukufungua macho zaidi. Namba 1, attraction sio upendo wa kila wakati. Wakati mwingine tunachanganya chemistry, attention, msisimko na upendo wa kweli. Mtu anaweza kukupa emotion excitement kubwa na ubongo ukahisi huyu ndiye mtu sahihi, wakati kumbe ni hisia kali tu, sio upendo wa afya. Namba 2, ubongo hupenda emotion high. Mahusiano yenye drama nyingi wakati mwingine huleta furaha kali, hofu, maumivu, alafu upendo tena. Mzunguko huu unaweza kufanya akili izoee emotion roller coaster. Ndiyo maana baadhi ya watu hujikuta wakitamani drama zaidi kuliko utulivu. Namba 3, jeraha la zamani linaweza kuchagua mpenzi. Wakati mwingine watu huvutiwa na kile walichokizoea tangu zamani. Mtu aliyekulia kwenye upendo wenye maumivu, attention kidogo, au kutothaminiwa anaweza kuona mateso kama sehemu ya kawaida ya mapenzi. Ndiyo maana wakati mwingine moyo huvutiwa na kile kilichozoeleka hata kama kinaumiza. Namba 4, huvutiwa na watu wagumu. Hii ndiyo sehemu inayoshangaza wengi. Kadri mtu anavyokuwa mgumu kupatikana, mysterious au kutokuonyesha hisia, ndivyo wengi wanavyozidi kuvutiwa naye. Kwa nini? Kwa sababu ubongo unaona kama nikifanikiwa kumpata nitahisi nina thamani zaidi. Na hapa ndipo watu wengi hujikuta wakikimbizana na wale wanaowapa maumivu kuliko wale wanaowapa amani. Namba 5, upendo wa kweli huleta amani. Ni muhimu kuelewa si kila chemistry ni destiny. Wakati mwingine unaweza kuvutiwa sana na mtu, lakini huyo mtu asiwe mzuri kwa maisha yako. Upendo wa afya huleta amani, usalama, heshima na ukuaji, sio confusion ya kila siku. Mwisho kabisa, usikubali hisia pekee zikuamulie nani anastahili nafasi ya moyo wako, kwa sababu si kila anayekuvutia atakufaa kujenga maisha naye. Na wakati mwingine amani ulionayo na mtu ina thamani kubwa kuliko excitement anayokupa. Naitwa Sofia kutoka Hidden Gold Insight. Hii ni Relationship Series.